Nama ashaku msima tusi, chambilecho kuchelewa ni bora kuliko kukosa kufika kabisa. Karibu kwenye kipindi cha gumzo la FKFPL ndani ya Walk with the Sagini Live. Mimi naitwa Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni, na bila shaka leo niko na wenzangu hapa Kwanya Joshua, Mark Nyanjui, pamoja pia na Kasaine Makala kuzungumzia weekendi ya nane ya ligi kuu soka Kenya FKFPL. Je, mambo yalikuwaje katika weekend ya nane ya ligi kuu soka nchini Kenya? Ndicho kitu kikubwa cha kutegauliwa siku ama usiku wa leo kwenye kipindi kuanzia sasa hivi hadi majira ya saa 4 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Tunataka kuzungumzia gumzo la Shabana FC kupigwa magoli 4-0 na Ulinzi Stars, na baada hapo ni kwamba alionekana kocha wa klabu hiyo Sam Okoth kana kwamba anajiandaa kujiuzulu kama kocha mkuu wa klabu ya Shabana. Lakini pia unazungumzia ushindi wa kwanza wa klabu ya AFC Leopards Chingwe ya Matere 1-0 katika ardhi ya ugenini kule maeneo ya Sudi Stadium katika uwanja nyumbani wa klabu ya Nzoia Sugar. Na mengine mengi ni ndani papa hapa kwenye kipindi hiki cha gumzo la FKFPL. Kama ilivyo ada, karibuni sana wenzangu, tuweze kuanza kwa kuzingatia ama kwa kumulika viwanja mbalimbali mbali katika wikendi ya nane, jinsi mambo yalivyokuwa. Na kama unavyoona hapo kwenye kiwambo chako mtazamaji, ni kwamba Police FC ilitoka sare 1-1 wakati Gor Mahia ilikosa kuteka advantage ya kuenda kilele mwa jedwali hilo. Manake pia Posta ilishinda 2-2 dhidi ya Bandari, wakati Gor Mahia 2-2, lakini Tusker ilifanya kurejea baada ya kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Gor Mahia wikendi jana, imerejea kishindo kupata ushindi wa goli 1-0 ugenini dhidi ya Sofapaka. Lakini pia Murang'a Seal ikaambulia sare ya 1-1 na Muhoroni Youth, alafu KCB ikaibamiza City Stars magoli 4-1, wakati Ulinzi Stars ilikaranga Shabana FC magoli 4-0. Kakamega Homeboys katika ardhi ya ugenini ikapigwa 1-0, wakati AFC Leopards katika ardhi ya ugenini ikapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Nzoia Sugar. Karibuni sana wachambuzi wangu Kasaine, Joshua Kwanya na Maki Nyanjui kwenye kipindi cha leo. Lakini kabla kwenda hapo kwa kuzungumzia Shabana FC, wewe uliye hapo mtazamaji, na kuomba kwa moyo mkunjufu fanya kushare live video hii kwenye group za kwako za Facebook, na pia fanya kushare pale kwenye WhatsApp groups, na pia fanya kutuma kauli yako uweze kuniambia. Je, unadhani kwamba AFC Leopards baada ya kupata ushindi wa kwanza msimu huu, je, ndio mwanzo wa kufufuka kwa klabu ya Ingwe? Yani ndio mwanzo wa kupata matokeo bora ya kuendelezwa ama mfululizo? Is it the start of a consistent winning streak for AFC Leopards? Sema nami pale kwenye Facebook page comment section, nitasoma ujumbe wako muda ukituruhusu. Moja kwa moja tuanze kwa kuzungumzia ushindi ama team of the week. Hivi ni mambo yalivyokuwa. Eric Balecho akiwa basi ni mshambulizi katika timu hiyo ya team of the week akisaidiana na Enosh Ochieng, lakini Boniface Mushiro Ulinzi Stars, alafu Mwangi Makwata wa Ulinzi Stars pia vile pia, na muona hapo Oundo wa AFC Leopards, Otieno pia wa Karibangi Sharks, na Ethani Stephen wa KCB, na beki wa tatu wanazungumzia Wesonga Oduor na Ondie goalkeeper akiwa ni Brano Otieno, ikiwa basi ndio team of the week katika ligi kuu soka nchini Kenya. Lakini pia club of the week was Ulinzi Stars, which won 4-0 against a newly promoted Shabana FC. Player or coach of the week, Anthony Modo Kimani at Ulinzi Stars, being named as the coach of the week in match week 8. Whilst player of the week, Enosh Ochieng from Ulinzi Stars. Lakini hapo ndipo gumzo letu kubwa la leo, bila shaka yote wenzangu. Kinyanjui, kwa kuzungumzia ushindi huu wa Ulinzi Stars dhidi ya Shabana, mwanzo kabla ya kuzamia gumzo la kuzungumzia kocha wa klabu hiyo ya Shabana FC Sami Okoth, labda ulipokwenda uwanjani, je, ulitarajia kwamba Shabana angeweza kupoteza magoli 4-0? Did you expect Shabana to lose by such a margin score in that game? Asante sana for the question. Actually at the in that very moment nilikuwa katika Kasarani Annex. I think nilikuwa na watch game ya Kariobangi Sharks Kakamega Homeboys, but I did of course get to follow up on kwa nini vitu zilienda
haywire pale Ulinzi Sports Complex, na kitu ambayo nili come to the conclusion about ni ati walishindwa kuhandle crossing ya Chanel Makwata in particular, ambaye alikuwa very vibrant on the evening. Kumbuka bao ya kwanza ilikuwa from a well taken set piece routine, ilikuwa I think ilishika Shabana off guard kwa sababu Makwata ali make dummy run, alafu Boniface Moshiri akakaa ni kama anaenda kuwhip, but then akampe pass aki make dummy run and then akacross. Bao ya kwanza ikafungwa courtesy of Mark Bikoko. Ya pili was a classic situation of pia a winger wa how mawingers wa kitambo 90s wanaenda wana run to the byline, wana whip cross, Pocha anafunga. That was the case. Moshiri byline cross, Enoshosheng bao. Ya tatu I think was the same case of, was a classic case of center forward aki link up vizuri na left back. Tuliona Enosh ali drop deep aka link aka receive ball to fit from Makwata, and then from there Enosh akafanya one two na Makwata akaenda akakaa ni kama anatoa cross, but hiyo cross turned out to be a shot, and then keeper aka save akaipari back to Enosh run channel and then akafunga. So I feel it was just a situation of Shabana walishindwa kuhandle crosses. Nakumbuka kwamba three of those goals I think came in the second half kama sijakosea. Ya kwanza I think ndio ilikuwa set piece situation, and Anthony Modo Kimani alikuwa amesema kwamba they played very well except the fact that walishikwa off guard pole kiasi, and prior to this game Shabana walikuwa wamefungwa bao sita and then wakafunga bao saba. That goes to show you there were a team that was very even, na ni team ambayo ilikuwa inategemea sana ku create chances from set pieces na walikuwa wajua ku defend set pieces, although ironically they were beaten at their own game, let us just put it that way. So I feel ukiangazia everything on the balance of play, I think I don't think there is any reason to panic. I think ni one of those days zenye unapatanga blip result, but there is no reason to panic. But then sasa, considering the fact that Shabana ni team ambayo iko na mashabiki wengi, ni club imegenerate hype kutoka ikiwa NSL, so that means everyone, hata watu wenye hawako wanafuatilia NSL, all of a sudden wameanza kufuatilia Shabana. So I feel Samukoza kwa nda ile pressure ya once ameshindwa, anaogopa that influence ya fans on decisions ambazo zinamekiwa na management ya team ni too strong influence. So that's why maybe anaogopa ati akipata bad result akuit. Because kama umenotice, the entire time tangu season ianze wakimkifungwa last minute alikuwa sema kwamba heri ni quit, someone else to take over. So I don't know if it's a case where he's feeling the pressure because of how the club is starting to generate a lot of fans, watu wengi wanakuja, and then akaona mafans washaanza kuondoka after bao ya tatu ya nne ifungwe, and then from there akaona maybe he's letting the fans down. But it's completely understandable. But from a footballing perspective, I think wakifind a way to, especially against Gor Mahia ambao are very dangerous from scoring goals from set piece situations, na pia ku whip crosses wakitumia mchezaji maarufu ambaye ni Patrick Sibomana na hizo crosses zake assuming his feet, if they can find a way to stop hiyo tabia ya kucross, because hata ukiangalia hizo mabao ambazo wamekuwa kifungwa last minute imekuwa from crossing situation. So I think it's a weakness they really need to work on, and especially the left back ambaye he's too attacking and then he's defensively hafanyi kazi yake, and even for hiyo bao ambayo Bikoko alifunga the first one, haku mark Bikoko vizuri, alialao Bikoko a run off him and then akafunga. So I think that is what Shabana need to work on, but other than that, I don't think there's any reason to panic. Manake hata aim ya club for the first time tangu kurudi top flight since 2006 ni kumaliza top 10 ama kumaliza in a position of safety. So fingers crossed, I hope that was just a freak result, for lack of better words. All right, Kasaine, kwanza nienda kwa Mark Kwanya Joshua. Kwanya Joshua, I think you are watching that game, if I'm not wrong. Were Ulinzi that good? I don't think I'd sit here and say that Ulinzi were that good. I think Ulinzi were playing a very bad
they didn't have a good opponent. Because I think this season, Sagini, you and I, we have watched, I think there's a game we sat together, Shabana versus Talanta, if I'm not wrong, at Nyayo National Stadium. And you could still see, of course, that was the second game after the Muranga Seal game. You could still see that, you know, Badu team aichezi like a cohesive side. And that's the same thing I saw against Ulinzi. Ulinzi are not known to be playing nice football. We have watched Ulinzi. In fact, some journalists after off camera now, I think something I'm not supposed to say, but it's off camera, some journalists asked Kemodo, hey, Ulinzi tu hajajulikana kucheza mpira hii ya carpet. Leo, kwa nini mkaamua kuweka chini? So I think waliamua kuweka chini because of the nature of the opponent they were playing, if you ask me. And in that game, I think the first 20 minutes, Shabana were that good. Walikuwa na, in fact, some soldiers nilikuwa nimeka nao, walikuwa na, hey, nye, wanatugongea, na mashabiki wao pia walikuwa napiga hizo mavuzela zao. The stadium was, you know, the levels of decibels in that stadium ilikuwa fiti sana. But now, if you dominate a game, but you don't take your chances, that's where the problem is. It's something we even see with Chelsea uko maju. You dominate, you have the ball position, but an opponent will just sit at the back and wait you in the counter. So I can't sit here and say that Ulinzi were that a good side. I think they were playing a poor side, a team that is not still playing like a top-tier team. And as Kenya said, Shabana needs to make sure do something in their defense. They need to do something in their Sagini unanisikia? Sagini unanisikia? Oh, okay. I think the goals they conceded are not goals that you ordinarily should be conceding in the top tier. The first goal, corner, then, you know, Muchika, Eda, bullet Eda. Then the second goal was a goal, for me, was like a training kind of goal you conceded in a game where the team Ulinzi had a free kick on the left flank. And then I think it was kind of decoy. Then Wakamua, instead of kupeleka ball uko ndani ya box, it was sent to the byline. And a low cross that, you know, Bikoko had just had to tap in. So I think if Shabana just make sure that they do something in their defense, they'll be a good side. And then maybe for them, one of the reasons personally I think they found this kind of struggle against Ulinzi is that waliamua kucheza ile game ya Ulinzi, ile game ya ball ya juu, toa nyuma peleka mbele. I think if they decide to play their own style of football, they against Gor Mahia inaweza kuwa a different game. But as Kenya says, for me, I think Shabana should just focus on remaining in the league, wabaki tu kwa league for this season. That should be the major goal, such that next season wakuwe kwa league. But if wakikuja na ile moral, zile mioto walikuwa nazo NSL, wajua EC NSL wae unacheza Mwatate FC, siji Mara Sugar, siji nini. This is top tier league where you are going to face FC Leopard, you are going to face Gor Mahia, you are going to face Palat, you know, Posta Rangers, teams that have been here before. So if they want to be forced to reckon with, fans wakuje to study. Waache hizi tabia za timu kishapigwa mnatoka study. Uliona game yao na Talanta tukiwa na wewe. 90 minutes Talanta kafunga, they started leaving the stadium. 2 minutes later Shabana scored, they started coming back. Juzi 30 minutes before game ishe, naona mashabiki wanaanza kutoroka, tunasema sasa kwa nini mlikuwa mnakuja? Why would you travel? Assume mtu ametravel all the way from Kisii unakuja Nairobi, then 70 minutes in the game unatoka. We always say support the team in bad situations, in good situations, and in football we know kutakuwa na hizo bad situations, kutakuwa na hizo, we will have you know, good situations in football. And si ati wako pabaya sana. FC wako na 7 points, Shabana have 7 points, so wasilie sana ati wako pabaya. We have played 8 games, we still have 26 more to go. Those 26, if they can get 30 points in this league this season, they will survive. Yeah. So 30 points should be their marking scheme, right, or their target.
Kasaine, before I come to you, I want us to switch and discuss about their coach, Sam Okoth. Kwenye anasema, mashabiki wa Shabana fao juwe kusupport timu katika hali na mali. Ni kama vile ndoa, katika shida, katika raha. Yani lazima uwe na mume wako, mke wako katika shida na pia katika wakati wa raha. Lakini hali si kama ilivyokuwa ama kama tunavyosema katika mchezo ulivyokuwa katika Ulinzi, Ulinzi Sports Complex kati ya Ulinzi na Shabana FC. Lakini hapa kwenye comment section nisome jumbe mbili kadhaa ambao naona kwa ndani kina Tony Mula, Idris Mashumbe, Levina Mpole pia kwa ndani, Jafar Montari ya kupia kwa ndani, naona pia Levina Mpole na kina OJ Daniels wote wanasema wako ndani. OJ Daniels anasema good job buddy, asante kwa kutupongeza, bila shaka tunashukuru kwa kauli yako hiyo. Alafu Idris Mashumbe anasema akiwa Eldama Ravine anatazama kipindi, anasema kwamba ingwe bado tungoje the next three games tuone atakavyokuwa. Alafu naye Levina Mpole anasema nowadays FC imekuwa embassy. Jafar Muntari Yakuba namjibu kusababu sina gumzo la AFC Leopards kwa sababu si mrefu. Lakini pia namuona hapa Tony Mula anachangia mada AFC Leopards. Idris Mashumbe anasema Shabana fans should learn to support always, come what come may. Asante kwa hilo na kwa kuzidi kuchangia mada ya leo. Samson Sam Onsonga KE akiwa Morogoro Tanzania anasema anatazama kipindi, anazungumzia ama anatazama kipindi cha ligi kusawa Kenya. Lakini pia Tony Mula pia anachangia mada ya Ingwe. Now, before I come to you, Kasen, and speak about the coach for Shabana FC, that is Sammy Okoth. Let's first just get to hear what he said after the game, losing 4-0 to Ulinzi Stars at the Ulinzi Sports Complex in Nairobi, Kenya. It is not, I'm not okay with whatever happened. I just feel I should let it go. I should just relax and maybe let somebody else come and do the job. Because 4-0 is a defeat that I've never, ever gone through since I started my career as a coach. Coach, are you tendering in your recognition today? Yeah, I feel that is the right thing to do at the moment. Because this is a team that has a lot of crowd and they deserve much better than what happened to me. So coach, could the problem be from off the pitch? I can't say. Because we've been playing well, but we've never been defeated as such. Enyewe, even if it was me, I wouldn't expect to lose by 4 goals. But Kasaine, we've seen managers losing by 6-0, the likes of Kina Ole Gunnar Solskjaer losing 8-2, 5-0, but they never quit. So, listening to Sammy Okoth anasema ni kwamba apana, siku tarajia kwa manaza kupoteza magoli mane kwa bila dhidi ya Ulinzi Stars. Do you think it is worthy or it's worth for him to speak so? Shukrani sana Mwanzo Sagini kwa nafasi hii. Imekuwa kitambo lakini nashukuru manake tumepatana tena. Tukiingia moja kwa moja, naona leo umevalia jezi ya Shabana na tangu valia jezi ya Shabana imeanza kupoteza mechi zote kuanzia juu mpaka chini. Lakini kila ambacho naweza sema Sagini ni kwamba Shabana bado kuna ile mentality ya NSL ya kwamba bado wako kwa convert zone. Maanake bado wanajua kwamba bado wanasema kwamba bado ligi ndio imeanza, lakini hatuwezi tukasema kwamba ndio ligi imeanza. Jambo la kwanza amezungumza Sammy Okoth akasema kwamba tangu kwa taaluma yake hajawahi poteza kwa mabao 4-0. Hivyo inamaanisha kwamba yeye alikuwa na matumaini makubwa sana na Shabana. Lakini kile ambacho kimemuudhi sana ni kwamba viwango vya Shabana vinashuka kila wakati. Na jambo la pili, mashabiki wa Shabana wanacheza sana kuliko wachezaji. Maanake unapata mashabiki wanasema hii tunaua Ulinzi Stars. Maanake nimekuwa na mashabiki kadhaa wale wa Shabana tukienda kutazama ile mechi. Wanasema kwamba tunaingia tunapiga Ulinzi, tunapiga Ulinzi kisha tupige Gor Mahia. Well, assuming angalia wamepigwa na Ulinzi mabao 4-0. Wakipatana na Gor Mahia ambaye ni majeruhi ambaye anataka kupanda kwenye jedwali, atapigwa ngapi? Nadhani hata kama Sammy Okoth angetoka wakati huo, yule ambaye ataingia, akiingia siku ya Jumatano ambaye ni kesho, angeingia mechi hiyo anapigwa 6, hata yeye mwenyewe atatangaza atasema anataka kutoka.
Nadhani dawa ni moja, Shabana waketi chini ile management yao, manake tunajua kwamba kuna, hii ni kitu ambacho tunasema ukweli kwamba kuna siasa ndani ya Shabana, hilo nayo hatuwezi tukaficha. Kuna siasa ndani ya Shabana, kila mmoja anataka kumiliki Shabana na kila mmoja anataka angalau ijulikane kwamba Shabana ipo chini yake. Kisha kile kingine ambacho tunazungumzia ni tuseme tu kwamba Shabana wanahitaji kusajili wachezaji ambao angalau wale wachezaji wanaweza kuisaidia ile timu angalau kuweza kuzuia wasifunge kila wakati. Maana ukiangalia sasa hivi kule chini, jambo la kwanza ukiangalia kule chini kuna AFC Leopards, kuna Nzoia Sugar kwa mfano. Hivi inamaanisha kwamba kama AFC Leopards ndio imeanza kupata ushindi kwenye mechi zake, inamaanisha kwamba wao wakipata ushindi wataendelea kupanda. Lakini ukiangalia Shabana bado wataendelea kusalia mahali popote ambapo wapo. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa Shabana kuweza kuconsist ile pressure. Kwa hivyo pressure sasa hivi ipo juu na kila mmoja anataka matokeo. Mashabiki wanataka matokeo. Angalia vile vile wachezaji wamepanic, kocha amepanic pia. Kwa hivyo hapa kuna kibarua kikubwa sana ambacho kinafaa kuangaziwa. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana. Right. Kinyawai, first of all, let's set it right that the Shabana coach has not yet left Shabana FC. He's still at the helm. He's still in charge of Shabana FC, despite that interview with the press after the Ulinzi Stars game on Saturday. So at the moment, he remains. He's in charge still. But seems like he's being convinced to stay in a job where he doesn't want to stay. So moving forward, how will Shabana fare? How will he fare on with the same team that he thinks he should not be there coaching them, that deserves more than what he's giving them? Okay. First of all, like I said earlier, in as a kwani two situations. One, he's feeling the pressure of the fact that the club iko in a state where the fans demand maybe instant success. And two, is the fact that like Kasaini amesema, maybe kuna tunajua kuna siasa mingi sana and we don't really know what is going on behind the scenes. But saa zingine inakuanga a case of ukitumia media kujiprotect, which is something that someone like Robert Matano does very well. He uses the media to protect him na kushield pressure away from him, ndo at least management in pace lack. Maybe that is what he's trying to do at the same time. Manake, or it could be a situation where maybe hapewi chenye anataka in terms of like maplayer wenye anahitaji to get the team to where he wants to take it. Maybe unajua there are a lot of issues that we'll never know, but what he needs to do, I think kitu naweza fanya ni kumpe solution. What he needs to do is I realize that team yake haiko level yenye inaweza challenge league at the first time of asking. Team haijacheza Premier League for almost 17 years. Kitambo warudi, of course there'll be bumps, ups and downs along the road. And Samukod strikes to me as a perfectionist. Ni wale wase wenye, if things don't go his way, kutoka, unaget. But bumps are inevitable for a team that just achieved promotion. And most of our players are wazicheza ligi before, maybe with the exception of watu kama Enoka Gwanda, maybe watu kama Eugene Mukangula, players with Premier League experience, who should be rallying the experience on to how watu wenye wamekam Premier League na wazicheza sana, unaget. So, again, heading into the Gor Mahia match, I feel it should be a situation where inafaa keep vitu simple. Inafaa realize that hii team haina ability ya ku, dominate teams for 90 minutes because probably they don't have the quality and some of the players that they have hawana hiyo fitness ya ku manage kucheza for 70 minutes. Like, no disrespect. Look at the shape of some of those players, especially. Hatisita wataja majina, but look at the shape of some of them. From a physical perspective, who seem to mwenye una expect ata run grau for you at your press from the front, na hiyo time unaona physical state yake iko in an unquestionable state. But let me not mention them, of course. Sitataja mtu. So I feel he needs to keep things simple, aendelee ku maximize on capitalizing on set pieces, na
learn how to solve your problem ambayo nimesema ya kustop crosses, because we've noticed it's becoming a trend. They are conceding a lot of goals from crosses, especially the right side of that defense. Na huyo left back wa Shabana unaget, he's not very good positionally, and even in terms of marking, maybe there are question marks, especially in set piece situations in terms of concentrating. So hizo ndo vitu zenye yeye anaweza solve as a coach. Now it's just a question of if he wants to be there. When I get, but we'll never know in terms of the off the field issues as well. But these are those solutions that I can come up with in the back of my head right now. All right, Kwanya, see a situation whereby a coach is resigning during a press just after the game. First of all, is it professional for him to do so without involving the management? Then, secondly, to me, I think this is like giving the management the idea of sacking him now in case things go haywire in the next 2-3 games. In other words, ameshawapa clue kwamba mimi niko tayari kuondoka. Then now comes the situation where I think Shabana FC management could be having full trust and they are fully backing up some of the manager, but himself ndio kidogo hajiamini kwamba anaweza control kikosi cha Shabana FC. Kwa hivyo in the next coming games, let's just say if things don't go well as planned, because I believe he has been convinced to stay at the moment. So if things don't go well in the next 5, 4, 3, 6 games to come, do you see a situation whereby the manager now will come in and say, hey, look, we are now sacking you and do not resign anymore. We'll now sack you. Do you see such kind of a situation coming in the future? Well, I think... Kocha kuongea na watu wa media na kusema ya kwamba is resigning, then to one day later unasikia ati still in charge. Maybe someone is lying to us. Maybe it is the management is lying to us, or is the coach playing with us? Because I think a professional run entity like a club, coach akisema is going. Na vile Kenya alikuwa anasema tukianza show ya kwamba, this is not the first time amesema ya kwamba anaishia. He's been saying this akishindwa, akitoka draw, anapokisema naenda. What management ya Shabana wanasema nini? Because if today I'm the coach of Gor Mahia na niseme I'm resigning, yes, it is expected. See, I read ati walikuwa wanasema the coach was misquoted. Mimi nilikuwa huko, the guys were asking me the question. Nikamuuliza, now that, because alikuwa na sound kama kuna pressure ni nini from, nikamuuliza, could this be off the pitch pressures? Kuna mtu anakusukuma nje. But he downplayed those. Understand? But from the way he was speaking, inakani kama kuna tu ka pressure tu nje tu mahali inamsukuma. But those are things that sisi as fans we cannot tell, because mashabiki ska sisi, we only go to the pitch and watch the 90 minutes. We don't see the preparation for that 90 minutes. But I think if the coach wants to leave, anaweza toka. But maybe the PIE anatumia as an opportunity for just in case I choose a job, it won't be news to us. Unaona? Because nikitu tumeshazoea, amekuwa akisema anataka anaenda. But if in a situation where coach pia ana in the public anasema is leaving, does that inspire motivation and confidence to the playing unit? I don't think so. Because ka coach leo anasema anaenda, 2 days later mnacheza na Gor. So players pia najiuliza, tukiprepare hii game ya Gor, who is going to be in charge? Because huyu coach amesema he's not going to be there. He's resigning. Then one day later unasikia he's still there. So even the players get confused. But me, I believe these community clubs need a foreign coach, because maybe at a Juma, I'm pretty sure that one of the reasons why Juma left were the politics from the Baluya community, because majority of people who support FC are from that community. So maybe, because jana nikisikiza chairman wa FC alikuwa anasema, by the time they were separating ways with Tom Juma, he made a decision that is not going for local coaches. He made a decision that is going to go foreign. Why? He did not explain, but listening to him keenly, he was trying to tell us kuna tu ma pressure tu, kuna tu siasa tu zinapigwangwa chini. That's why all these years we have not seen a local coach at Gor Mahia. We have not seen.
Because I think even the Gor Mahia management understand the politics of these community clubs. So as Juma steadies this Shabana ship, maybe going forward, if they want someone to now start making them a serious club and maybe winning them, to avoid politics of the club, of the community, I think they need to go for foreign. They really need to go for foreign coach so that we can see the stability coming in, politics zitarudi chini. That's why mtu kama Osems could be at FC Leopards for 3 years winning nothing, in as much as FC Leopard was they were suspended from signing players. 3 seasons steadied the ship. There was no politics. Politics imeanza Juma ameingia tu hivi. Then all of a sudden tunasikia sijui Chuma must go, Chuma must go, Chuma must go. So Shabana kesho wanacheza na Gor. They have Bandari next. They have Nzoia. They have KCB. Those are not easy games. Those are not easy games. Kuna pressure. There's just pressure. Then they need to be scoring goals. I think scoring has not been a problem to them. The biggest problem for Shabana has been conceding late goals. You remember against City Stars in Homa Bay? They were leading 2-0 around 90 minutes on a skate imesha 2-2. Haje. And that was not the first time. They need to stop this concession of late goals. If they are not conceding late goals, I think Shabana would be, right now they would be neck to neck na Gor Mahia at the moment on the table. But let's wait and see. We can always hope for the best. If we have these community clubs in the league, yo utangwa ligi. All right. Kasaine, as Kwanya is saying that these local clubs that are run by community clubs, anazungumzia AFC Leopards, Gor Mahia, Shabana, na zinginezo nyingi, kwamba they need a foreign coach. Now, let's come back to Shabana FC. The coach is at the helm at Shabana FC. Do you advise Shabana management to get a new coach? Do you think wanafaa kuwa na kocha mpya, wamchuje, wakuwe na kocha mpya kwa mechi zinazokuja? Nadhani jambo la kwanza nadhani jambo la kwanza ni kwamba makocha wetu wa Kenya wamegeuka wasanii. Kila siku ni kiki, manake unaona tu ni kiki kama ile wa Shabana. Sasa tu kwa tunajua kama ameenda ama haendi. Kwa hivyo kama angekuwa anaenda angekuwa ashaenda tayari. Lakini kila ambacho nitasema, kuleta kocha kutoka mataifa ya nje, ati unaleta yule foreigner aje coach timu kama Shabana, nadhani atakuja leo kesho yake atakuwa ameondoka. Jambo la kwanza, tusiwaaminie sana wale makocha kutoka nje. Manake angalia Patrick Osims aliingia FC Leopards, lakini alichukua nini? Hakuna kitu alichukua, aliondoka. Manake yeye mwenyewe aliona akiendelea kusalia FC Leopards bado ni ile ile, hajawahi fanya mabadiliko yoyote. Kwa hivyo ndio maana ukaona kwamba akaweza kuondoka. Yeye mwenyewe akaondoka akaenda. Jambo la pili, ukiangalia timu kama Shabana inahitaji tu kocha wa kawaida. Angalia Shabana ikipata kocha tu yule ambaye ipate mtu kama kwa mfano, hata kama mtu kama Salim Babu kwa mfano. Yule ni mtu ambaye anaweza kusimamia kile kikosi na akaweza kufanya vyema. Haitaji kocha mwingine kutoka nje. Ndio hii sasa hivi Thomas Truka yuko FC Leopards, lakini kile ambacho si kwamba tunaombea mabaya, lakini sioni kile kikubwa ambacho atakuja kufanya kwenye kikosi cha FC Leopards. Kwa hivyo Shabana inahitaji tu kocha wa kawaida. Kocha ambaye anakuja atakuja kuelewana na wale wachezaji na vile vile aelewane na management ya timu ile. Kando na hilo, vile vile kile ambacho atafanya hakikisha kwamba anaelewana na mashabiki. Manake vile vile ndio ufanye vyema, lazima uelewane na mashabiki. Manake ukiangalia kwa mfano Gor Mahia sasa hivi, Gor Mahia ndio tunajua kwamba ina yule foreigner ambaye ni McKinstry, lakini McKinstry sasa hivi anasikizana na mashabiki. McKinstry anaelewana na wachezaji wake. Kwa hivyo kile jambo la kwanza, lazima uhakikishe kwamba unaelewana na wachezaji wako pamoja na unaelewana vile vile na mashabiki wako. Lakini ukileta foreigner kwa timu kama Shabana, sidhani kama itafanya kazi. Yile naye iwezi ikafanya. Hapa naye hakuna haja tuseme kwamba ukileta foreigner tutafaulu. Wangapi tumeona wamekuja na hakuna kitu wamefanya? Yule mzuri ambaye alikuja tukamuuza akaenda Tanzania. Akaenda akachukua Taifa Stars AFCON. Kwa hivyo yule ndiye alikuwa foreigner wa mwisho ambaye angekuja kuleta mabadiliko. Mwingine ambaye atakuja after huyo, yule tu hawa labda ni wale tu wanakuja kupita, wale ni investors wanakuja kuinvest na kuondoka. Kwa hivyo Shabana anahitaji kocha mpya.
right. Kocha ambaye Shabana inahitaji ni kocha wa nyumbani, manake Shabana Tore Bobe kocha wa nyumbani. Kwa hivyo Kasaine, let me first finish with Kasaine. Kasaine, so are you saying Shabana needs a new coach at the moment or not? Shabani inahitaji kocha mpya. Sasa hivi Shabani inahitaji kocha mpya kwa sababu yule jamaa shatangaza, alitangaza mwenyewe na akasema kwamba hajawahi fungwa mabao right. manne. Na kisha anasema mimi itakuwa ni wakati wangu kuondoka, nimpishe mtu mwingine ambaye sura mpya ili akuje achukue majukumu hayo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye mwenyewe ako tayari, amesema kwamba ako tayari kuondoka. Kwa hivyo ni wakati right. ambapo tupate kocha mpya. Mambo na siasa kama hizi tuachane nazo. Alright, Kwanya, what are you saying? Nakubaliana na Kasaine, but I think kuna mahali amemention ya kwamba ati Osems alikuwa FC for 3 years but won nothing and did nothing. I think Mgala muwe haki yake mpe. I think kama kuna mtu alistabilize FC for 3 good seasons ni Osems. Because remember, during that period alikuwa FC, they were not allowed to sign any player. Mm. And FC were play, I think hiyo time yake there was no team that was playing some sexy football than Osems FC Leopards. But we know in siasa tu za football, za football yetu. But if in another country, I think this season, if Osems was still there, I think this is the season that they could now start getting serious against Gor Mahia. So to sit here and say that alifanya akufanya kazi fiti, I think would be the we tutakuwa tunamguza vibaya kidogo. Alright, wacha nisome jumbe kadhaa za mashabiki hapa mtandaoni kabla kuzamia kuzungumzia klabu hiyo ya Ingwe, manake pia ilipata ushindi wa kwanza msimu huu kwenye Premier League baada ya raundi 8 za ufunguzi msimu mpya wa FKF. Pia lakini hapa namuona Idris Mwashumbe anasema huyo coach ameua team already, Gor itashinda na mingi sana, Omala hat-trick kesho ugani Kasarani. Alafu Icon na Kitara anasema Gor the biggest team in Africa, basi ya kimataifa yanakuja. I think God has misplaced priorities. Why do you go for a bus when you don't even have a training ground? We'll talk about that later. No. Sagini, you cannot say that God have misplaced priorities, because first of all, the bus that is being mentioned there is a donation. We don't always kata a donation. Hata sisi kwa hii show tukipata mtu anataka kutupatia pesa, tuwezi kata. Huwa wanasema maskini achagui jela. Okay. Icon na Kitare anasema serikali tutaumiza shamba la Kisii, wasikuje na kierehere. Alafu Jafar Muntari anasema Levina Mpole acha nisibonge. Naye Levina anasema kwamba uzuri sisi ya homeboys wameenda outside Kenya mara mbili, anazungumzia kombe la shirikisho alilocheza awali. Alafu anasema kwani kikombe yenu sio historia? Ala, anashtuka. Tony Mula anasema Thika is locked, kipindi kiko sawa, asante sana. Alafu Icon anasema Kogalo tutapiga Shabana tena mingi sana. Castro, Rob Castro anasema kazi safi, asante kwa hilo. Wakati pia Tony Mula anazungumzia Ingwe akisema Ingwe wako chini, they have been scoring penalties karibu kila game. Now that's where we are turning our focus into. FC Leopards won 1-0 against Muzoya Sugar away on Saturday. As the first win in a season with 2 coaches, Thomas Trusha and Tom Juma. Bwana Kinyanjui, ebu niweke sawa. Je, ndio mwanzo wa AFC Leopards kuwa na msururu wa matokeo kushinda ama bado? Kinyanjui yani pati hapo kidogo. Kasaine? Nadhani FC Leopards si mwamko mpya, ni mnyonge walipata mnyonge mwenzao ambaye ni Nzoia Sugar. Tunaona tangu season ianze hakuna kitu wamefanya. Nzoia sasa hivi si Nzoia ya msimu uliopita, maanake hata ukiangalia msimu uliopita tulishuhudia Nzoia Sugar ikiongoza karibu phase yote ile, phase 1 kabla ya kuingia phase 2 ambapo walikuja wakashindwa kuweza kumalizia. Lakini ukiangalia Nzoia Sugar ni wanyonge tu, kwa sababu tangia Salim Babu alipotoka Nzoia Sugar akaelekea pale Kenya Police, tulishuhudia kwamba Nzoia Sugar ikaanza kuanguka, manake ilikosa yule kocha wao
ambaye alikuwa anawashikilia sana, na ni kocha ambaye alikuwa sana anataka kukuza talanta. Na ndio maana pia ukaona zaidi ya wachezaji sita wakaweza kutoka kwenye kikosi cha kwenye kikosi kile cha Nzoia Sugar. Kwa hivyo AFC Leopards wakapata timu ambayo inayumbayumba, timu ambayo sasa hivi haijielewi, haijui ni wapi itaanzia na ni wapi itamalizia. Kwa hivyo hata ukiangalia bao ambalo lilifungwa na AFC Leopards, haitakuwa bao ambalo tunaweza sema kwamba ni bao ambalo ni ule tu kusema kwamba walibahatika sana kuweza kupata ule ushindi. Lakini bado AFC Leopards wana ile ambayo wanasema kwamba they still have a long way to go. Manake ukiangalia hata zile fixtures ambazo bado wako nazo, ni fixtures ambazo ni tricky bado. Kwa hivyo wanahitaji sana kuweza kujikakamua kuweza kuhakikisha kwamba kama ni kushinda, si kushinda kwa kubahatisha ili vigoli moja. Manake ukiangalia kama wangefunga Nzoia Sugar kama mabao matatu, hapo ndio tungesema kwamba AFC Leopards imeanza kuamka. Manake ilipata timu nyingine ambayo bado haijasimama vyema. Kwa hivyo ingewafunga labda magoli mawili ama magoli matatu, hapo ndio tungeanza kupima AFC Leopards, tuseme kwamba wameanza kuamka. Lakini ukiangalia mechi ambazo wamekuwa wakipigwa mechi ambazo labda wangekuwa wanashinda. Manake kulikuwa na wengi walikuwa wakati wa Mashemeji Dabi, wengi walikuwa sana nyuma ya AFC Leopards wakisema kwamba huenda ingepiga Gor Mahia, kisha baadaye wakaja wakaenda kule Mombasa wakasema kwamba huenda wataamka na Bandari, lakini tukashuhudia ikapigwa na Bandari goli moja kwa sufuri. Angalia sasa hivi kupatana na Nzoia Sugar wakaweza kupata ushindi wa goli moja kwa sufuri. Bado kwangu mimi nitasema Thomas Truka bado ana kazi kubwa ambayo anahitaji kufanya, na ana kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wale wachezaji, atafuta wachezaji ambayo ile creativity iwe sana kwenye kikosi kile. Manake AFC Leopards sasa hivi nakosa ile creativity. Manake ukiangalia timu kama hata Murang'a Seal kwa mfano, Murang'a Seal ina creativity ya juu ukilinganisha na timu ya AFC Leopards. Manake ukiangalia zile mipira ambazo zinapigwa katikati, hakuna wale, ndio mipira wale ambao wanatengeneza zile opportunities ama zile chances, wana create zile chances, hakuna. Na ndio maana unaona kwamba kufunga inakuwa shida. Kwa hivyo uwezi ukafunga na unafungwa, kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo ile creativity Thomas Truka inahitajika sana, aweze kufanyia kazi sana pale kuhakikisha kwamba kuna creativity pale kwenye safu ya kati ya AFC Leopards, na vilevile kuhakikisha kwamba wale wachezaji wawe very quick kwa kuweza kufunga mabao, wasiwe tu ni kwamba wanategemea kile ambacho hakipo. Kwa hivyo bado kuna kazi kwa AFC Leopards, si mwamko mpya, bado kuna kazi. Alright. Kwanya, Kasaine says bado hawako sawa, but I believe after going 8 games without a win in the Premier League, getting this 1-0 win, no matter how you score the goal, whether it was a penalty, whether it was an offside, it's a good start for you to start winning, because you are in a very poor form in the league. What do you think? Yes, I think of course results in football always change always change the mood and you know subsequent games. But I think e game ya Nzoia versus FC, on the balance of it, I think the best was supposed to be draw, because I think Nzoia walifunga bao, but linesman na refa wakasema ilikuwa offside. Personally, I didn't see any offside in that goal that Nzoia scored. So, but FC getting a win after 8 games is a good start for them now to start going into the next game. But remember, the next game is not even that easy. Kariobangi Sharks juzi walipiga Homeboys. So you see, going to play Sharks, I think wanacheza kesho at Ulinzi Complex, it's not going to be easy for FC Leopards if still they're not going to be clinical up front, because Nzoia Sugar si ile Nzoia tulijua last season. Nzoia ambayo ilikuwa inacheza game tamu, Nzoia ambayo had some nice footballers. Gor Mahia went to Nzoia and you know wakanyang'anya Kevin Juma. FC wakachukua Yahama, wakachukua siji goalkeeper wao Katasi. So we are playing kind of shadow team of Nzoia Sugar of last season. So having scored that penalty, maybe you expected the FC Leopards, because I think it was a penalty in the first half. Many people thought that maybe, okay, FC should go on and wafanye nini? Score more goals, maybe add 2 more, 3 more, game isha at 3-0. But
ending in that the same one goal. I think maybe on the balance of it, they were very, very lucky to come out with 3 points. But we know how results change the mood in the camp. Going to the next game, they can say we can do this. Nini fans watakutokea kesho, in as much as your game inachezwa on a weekday, not so many fans will come. But it's a good thing for FC and Truka to, you know, start building on that, because they're playing now Sharks tomorrow, then City Stars. Not so, and then I think after that they're playing Post Rangers. Not so tough or easy games for them, so they can build on that. But I don't think wamefika wameanza kukatch up bado. Okay, we're just saying it's just the beginning of them to make good results. Not that they are now at the peak of catching up. No, it's just the beginning. So the question was, is it a good beginning for them to start winning consistently? Bwana no, Kinyawai, no, you hear me? No, it's not. Kinyawai, nalisikia? Buko niambie kama na lag poa. Tunakusikia. Na lag. Tunakusikia lakini sasa hivi kumbuka kabisa. Okay, sasa samani sijui kama unaweza rudia swali manake nimekuwa na technical issues kidogo ndo nilikuwa jaribu kusolve. All right. I was asking here, Kasaine and Kwanya, is that win against Nzoia for AFC Leopards a good starting point for them to start winning their matches consistently, because it is a first win in the Premier League? Kasaine says, no, AFC Leopards are not there yet. Kwanya says they are not yet at the peak, but I think it's a good starting point for them to start getting into a winning streak and improve themselves. Okay, in terms of core confidence booster, of course, beating Nzoia Sugar in what was clearly a relegation six-pointer, of course, it our pay confidence. But penye na agree na Kwanya na Kasaini in the fact that hii team itatake time kitambo, waelewe methods are true na waelewe ideas out. And hii ni team ambayo already ishakuwa na coach moja, Olovasayo ushampea mtu mwingine, na kuna a lot of pressure from the outside to deliver results, hata kama team haijagel na haijakohesa za unit bado, na wana have to adapt to a new system. So in terms of yes, confidence boost, inaweza wape confidence boost waseme we won, now we have something to start us off. But if your identity or your identifiable way of playing is still not there, haitakuwa sustainable. Nitapeana example na Arsenal 2021-2022 when they lost their first three games, walishindwa na Brentford, kisha wakanyukwa na Chelsea, alafu wakademolishwa na Manchester City in the third game. Kitu yenye iliwasaidia ku bounce back is the fact that they had an identifiable way of playing, and the fact that walicheza na Norwich, ambao Norwich pia walikuwa watashinda any game, then wakapata win, and then it gave them some sense of confidence, and then from there wakabuild na Burnley, kisha wakafiga Spurs, and then wakaenda wakipanda panda hivyo. In the case of AFC, na foresee the same thing, but we need to see at least 3, 4, 5 games kujua Trucha anajaribu kufanya nini, because so far there is still something missing in terms of how does the team play. It's one thing in terms of kuwa na, you know, you can have a defensive way of playing, an attacking way of playing, who control possession, as long as it's sustainable and it can give you what you want in terms of results. From there, it's only a matter of time before you get results. Lakini kama una identifiable way of playing, no, we set aside just 11 players to play with each other, italeta shida kidogo. But now Trusha is a UEFA pro licensed coach, so I am sure that he knows what he's doing, na akipewa time maybe we'll get to see what he is up. But in terms of confidence, yes, of course, that getting a win or just getting 3 points, of course itafanya wa breathe a heavy sigh of relief, not at they are safe, but wako relieved in the fact that they beat Nzoia. Na Nzoia wenyewe, to be fair, wako in transition. Manake Nzoia is the type of team ambayo wali decimate most of their players, wali chukuliwa na bigger, better clubs, including AFC ambayo wali chukua almost half the team. And then George Soloduo is having to rebuild the team by bringing in young players like he did back in 2019, akileta
akina Tom Teka ambao wako Teka nini Tasker saa hizi na akina Mwangi, he's the one who built laid the foundations for the team that Salim Babu made suppress title challenger. So fingers crossed, but I hope it will give them a morale booster, but they also need to get an identifiable way of playing. All right, Icon Nakitare anasema Gor Mahia has no competitor in this league. Alafu anasema Sirkal, we are becoming one of the best teams in Africa. Watch us. Best team in Africa, and you couldn't perform or play in the CAF Continental Tournament this year. Come on, be serious. Castro anasema Shabana is so physical, walipatana na watu physical kuwashinda. Asante kwa kauli yako hiyo. Now, let's take a look at this coming midweek fixtures. 9 games played on the same day, Wednesday, kesho, katika viwanja tofauti tofauti. Hapo unazungumzia mechi ya kwanza kati ya Bidco na Muhoroni Youth. Kuanzia saa 7 kamili, ugani Kasarani Annex. Lakini baadaye katika wakati huo pia ni Nzoia Sugar za Talanta FC katika Ugo Roraka. Alafu AFC Leopards dhidi ya Kariobangi Sharks saa 9, Ulinzi Sports Complex, Bandari FC dhidi ya Police FC ugani Kasarani, Muranga Seal dhidi ya Nairobi City Stars saa 9, saa 9 ndio, Tusker dhidi ya Ulinzi Stars, KCB dhidi ya Sofapaka, Shabana FC dhidi ya Gor Mahia, alafu siku ya Alhamisi Posta Rangers ugenini dhidi ya Kakamega Homeboys. Kwanya Joshua, how many goals are you going to beat Shabana FC? Because I don't think you're going to beat us. Well, many people think that pengine hii game Shabana watakula tano au 4. But I tend to be a bit cautious. Because, you know, Gor Mahia anaenda kucheza na team ambayo ilipigwa 4-0. So maybe players wamekaa chini wakajichuna wakasema ya kwamba we're now playing a bigger team, a bigger opponent, so hatutaki kelele wakitupiga. So maybe, I don't think whether damage itakuwa that big as vile ilikuwa against Ulinzi Stars. So it might be a tough game, but remember again, they are going to play Gor Mahia at Kasarani Stadium, which is inakuwa ngumu sana kupiga Gor Mahia. And I don't think whether players wa Shabana wamezoea hiyo tough ya Kasarani Stadium. So I don't think whether it's going to be a high scoring game. Gor Mahia walistruggle sana against Bidco. I watched the highlights of that game and Bidco really deserved to win that game. But, well, I think Kogalo might win 2-0. Well, I'll tell you one thing. Usimone Simba menyesho kafikiri ni paka, manake mpira udunda bwana Joshua. Kwa hivyo mchezo, utafiru kambo wenda wakapata ushindi uraisi sana Gor, lakini Mighty Shabana might come there with frustrations. Kwanza kocha peke yake anaweza kuja pale na frustration zake. Alafu akawamwagia sira zote, mkapiga magoli yenu 3-1. Anyway, Kasaine, zungumzia mchezo kati ya FC Leopards na Kariobangi Sharks. Unaonaje? Je, uende ikawa ni ushindi wa pili mfululizo kwa Thomas Trusha na klabu ya FC Leopards? Kasaine ametoweka hapo. Kinyawae, FC Leopards second consecutive victory for Trusha and FC Leopards, is it possible against Sharks? Sharks ni timu ambayo inajaribu kuwork the ball into the box, na niliweza kuwatazama wakicheza na Kakamega Homeboys, na walikuwa more disciplined in terms of like they decided to let not give space away. Manake Homeboys ni timu ambayo is very good at exploiting gaps on the counter attack wakitumia washambuliaji wao wa pembeni. But in terms of kitu nime notice about them, they have more variety about their game. Wana bao ambao walifunga ilikuwa from a counter attack, a 5-pass move ambayo ilikuwa inafurahisha sana. So I believe it's not going to be easy against Sharks, who are fifth in the league at the moment. They are high on confidence, and they have young players ambao wako very vibrant na wako very enthusiastic. So na watataka kujiprove against a big team like KFC Leopard. So it has all the makings of kuwa game ambayo itakuwa like a narrow win. But I'm going to give Sharks an edge on this one. Manake AFC bado wako in disarray and there is a lot of things that need fixing about that team. So I'm going to give Kariobangi Sharks edge, but only just maybe
atua nwina bao ambayo Leopard watapata, kwa sababu Leopard washindwa kufunga bao from open play, wanapata from set piece situations. Na Sharks are good at keeping clean sheets, but I think the Sharks will edge 2-1, I think. Mm-hmm. Kasaine, Posta Rangers, viongozi wa ligi kuu soka Kenya, baada ya kipigo cha siku ya weekend juzi, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi Oktoba, walipigwa na Talanta FC 3-1, lakini baada hapo wakarejea weekend jana na kupata ushindi wa 2-2 dhidi ya Bandari FC nyumbani kwao. Je, unafikiri kwamba wana uwezo wa kuendeleza kuongoza ligi hiyo ya Kenya? Manake wanafuata unyo kwa unyo na Gor Mahia wanao kwa alama 16 katika nafasi ya pili. Kwa hivyo if Gor Mahia can beat Shabana FC by at least 2+ goals, then Posta Rangers loses, it means Gor will go top. So can Posta Rangers still keep their lead at the top of the KPL? Kusema kweli, kuna yule ambali alikuwa anatarajia kuna ndio nakupata can't get us kwanya, namuelewa, namsikia. All right, mimi simpati kwangu. Nadhani sijui kama unanisikia. Anazungumza? Eh, mimi na tunakusikia, tunakusikia. Kila ambacho nasema ni kwamba kusema kweli Posta Rangers ilianza msimu vyema na inaviendelea sasa hivi, bado inaendelea vyema. Maana ukiangalia ndio tuliona walipoteza mechi kabla hawajaingia mechi yao na Bandari ambao walipata ushindi wa 2-0 dhidi ya Bandari. Na Bandari waliwachapa Bandari, kumaanisha kwamba bado wapo vizuri na wanataka kuendelea kuongoza kwenye jedwali. Kwa hivyo nitawapa mkono wa juu Posta Rangers kuweza kushinda mechi ile, na labda wanaweza kupata ushindi wa 2-1. Mm. All right, nafikiri nimemsikia anasema kwamba anapata ushindi wa 2-1 Posta Rangers. Now away from that, bwana Joshua Kwanya, tuangalie klabu ya Tusker. Manake Tusker pia ilikuwa na shida kama wanayokuwa na sasa hivi Shabana FC, manake pia kocha wao Robert Matano kidogo alikuwa tayari kubaga manyanga kabla mchezo wa Gor Mahia, lakini baada hapo bado yupo klabuni Tusker FC. Hii ni klabu yake Mark Nyanjui. Tusker FC tomorrow they are facing which team? They are facing Ulinzi Stars. Can they get a win? Well, I think I think Tusker versus Ulinzi is not one of those games that you want to sit and watch. But Matano alienda, I think against Sofapaka in guys, I'm hearing like a feedback nasikia. All right, I think we are now good. It was Kasaine's phone, I guess. Tuko sawa sasa? Unanisikia? Yes, I can hear you. Can you hear me, Kwanya? Tunakusikia. Tunakusikia. Well, nasema kwamba game ya Ulinzi na Tusker is I think kuna itilafu kidogo hapo ya sauti, ndio maana kidogo tumpati Kwanya, lakini we can hear him well, so maybe he's having some feedback on his end. Lakini kufikia hapo niseme muda kidogo pia nao umekwenda sana, kwa hivyo wacha tumalizie tu hapo kwa leo, manake pia tumechambua yote yanayostahili kuchambuliwa kwenye right now. Namsikia na anaingia sasa hivi Kasaine. Right, niseme asante kufikia hapo, manake imekuwa ni gumzo la FKFPL katika kipindi hiki cha Walk with Sagini Show. Manake pia kumekuwa na itilafu ya kimitambo hapo mwisho, lakini nafikiri kwamba wote wameeleweka. Kila mtu ametoa ubashiri wake wa huo mchezo jinsi ulivyo wa Shabana na Ulinzi, na pia mchezo kati ya Gor Mahia na Shabana kesho, lakini pia
kesho sasa kwao pia kuna mchezo mkubwa kati ya AFC Leopards na K-Sharks, lakini pia Tusker inacheza dhidi ya Ulinzi Stars. Hayote ni katika viwanja tofauti tofauti katika ligi kuu soka Kenya kwenye wikendi ya 9, yani midweek matches ndani ya FKFPL. Mimi nimekuwako Jason Sagini, the sports archbishop, kama ilivyo ada. Michezo ni yetu na spoti ni sisi. Nikutakie usiku mwanana, pia weekendi ama siku kuu, kumradhi, a good midweek come tomorrow when you go to watch different matches in different pitches. Imekuwa ni gumzo la FKFPL. Usahau kutufollow pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, ikiwa ni Jason Sagini at the sports archbishop, bila pia kutusahau kutufollow kwenye mtandao wa Instagram, pia mtandao wa X. Hadi siku nyingine, weekendi ijayo, baada ya weekendi ya 10 katika ligi kuu soka Kenya, tutakuwa hapa tena siku ya Jumanne ijayo kuanzia saa 3 hadi saa 4 usiku kwenye kipindi cha gumzo la FKFPL. Asante na kwaheri ya kuonana.